wale sasa wamezoea si hii mtu hata anajiuza huku hapa na hapa sasa wataki hiyo. Hii mtu wamezoea sasa wanataka wale wanakuja sasa wakiwa wageni. Wageni. Eh sababu wewe hujawahi kuzua huko. Wewe hujawahi patana na mtu. So gali virgin. Eh sasa wewe ni virgin kama vyenye wanaume wanasemaga yule demu virgin. Eh. Sasa hawa watu wametumika hawa sasa wenye wanajiuza huko unakutaka hata choo akienda akai hata dakika 2-1 hivi yes isha hata kunyamba yes nyamba akinyamba atakunia. Eh ukisikia huko ati nipeleke raia. Ai. Hawa wameenda kuwekana chini. Ujaribu kupitia mahali wako hata kidogo. Ati nipeleke raia ama usikia mtu amekuambia haya umeka hapo na mimi nimeenda nimepelekwa Kenya na nimerudi. Huyo ametoka tabia. Hivyo ndio anaambia nayo. Tunaweza kuna wenye wanawekagwa tu hawa ni ba, kama bank. Huyo mtu hata akulagi sana ati kushiba. Amesidiriwa pesa zinakujwa kujwa hivi wakati ya tero. Kuna tero inakujaga. Pesa inakujua kujua kwa hivi. Na makiraiko, nini, hata simu, inaweko kwa matako ndani. Sasa uwe mutapiga sachi huko, pige sachi, mfanye nini. Lakini mjue kuna simu hiyo ndajera, kuna kiraiko ndani ya hiyo jera. Mingi saidi, imebebwa na hiyo watu unapiga sachi. Lakini ukienda kwa maradhi zao, upore mabagi, hakuna mahali utapata. Karibu kwenye Tales by Titus 254. Hadithi haziishi, hadithi zinaanza. Na leo hii nakupeleka moja kwa moja hadi gerezani. Najua kwamba kuna wale ambao wametamani sana kuweza kusikiza zile hadithi ambazo ni za kule gerezani, zile za ndani sana. Kuna vitu ambavyo hamwezi kujua, kuna mambo ambayo yanafanyika wale ambao wanafanya robbery. By the way, ushajua kwamba ukifanya robbery ni either ikufunge miaka 3, ikufunge miaka 6 au miaka 9. Na je, ushajua kwamba ukifanya defilement au ukimshika ule mtoto mdogo ambaye ako na miaka 11 utafungwa kimaisha? Na je, unajua kwamba kuanzia miaka 14, 15 utafungwa miaka 20 kwenda juu? Fikiria ni vitu ambavyo inafaa kwenye Tales by Titus today uweze kusikiza. Hadithi ambayo unaenda kusikiza ni mtu ambaye ameona mambo mengi ya kihappen kule ndani. Haswa mambo ya ngono ambayo anaendelea kule gerezani, kule gereza za wanaume. Na leo hii ako tayari tu kuweza kutuelezea maisha ilikuwaje wakati akiwa gerezani. Alright? So make sure kwamba kitu ya kwanza una subscribe, una like, una comment, ndio hadithi yake iweze kuwafikia watu wengi kule nje ambao watajifunza vitu vingi kutokana na hadithi yake. Alright? So tuko na yeye, wacha tuweze kumsikiza. Karibu sana dad kwenye Tales by Titus 254. Hapa ni nyumbani ambapo tunashare hadithi au stories za maisha yetu ambayo tumepitia ndani. Mambo tu kuweza kuelimisha jamii na pia kizazi cha sasa ambacho tunakiita Gen Z. Maanake umesikia hao wengi ndio wanaingia into crime, hao wengi ndio wanapotea kwa sasa. Lakini lengo letu kuu kama Tales by Titus 254 ni kukuja na mafunzo ambayo tunaweza saidia vijana kujua kwamba kuna vitu ambavyo mtu unaweza pitia kwa maisha na kisha baadaye unaanza kujuta au unaanza kuregret kwa nini nilifanya. Na kabla ya hiyo kijana akiweza kuona hadithi kama yako, kama alikuwa anataka kufanya ubaya, akiona mahali umepitia, akisikia ile hadithi yako atajifunza na kisha baadaye ataona ni vizuri niweze kuacha. So hilo ndio lengo letu kuu kwenye Tales by Titus 254. Kwa majina kamili inaitwa Titus Lusega. Labda tu kwa niaba ya mtazamaji uweze kumweleza kwa majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na pale nyumbani maisha ilikuwaje kidogo ya shule, na mambo inakuja kuharibikia wapi mpaka mahali ulipo kwa sasa. Karibu dada. Asante sana. Kwa majina naitwa Jeremia Mboro. Izaiga kwa enye kiko kwa hidi. Kwa kusaliwa nilizaliwa pande ya Moro. Ambapo mimi nilijipata tukiwa na dadangu wawili. Na nyanyangu akatuambia, akaniambia kama mamangu alisha agaga. Hapo mbeleni kiasi tukiwa wadogo.
tuliendea na maisha huko hadi simu akaitiwa kazi pandei ya Naivasha. Ni kitambo wakati kulikuwa wasungu, wakati ya nini, wakati ya ukoloni ni kama walikuwa wakati huo. Alikuwa huyo msungu alikuwa anaitwa Pep. Na nyanyangu akaweza kuandikwa huko. Akafanya kazi. Lakini alikuwa na ugonjwa wa asas. Hiyo ugonjwa ilimsumbua dakika ya mwisho ikamuweka chini. Tukiwa tuko hiyo msungu kwa kambi. Dadangu aliposikia nyanyangu ameaga, hata kwa maombolezi hakufika, akatorokea pande ya town. Tulikuwa wageni wakati huo, hata sigeelewa town kuna kaaje. Kuchunguza wakati mazishi iliisha na nini, kufikia nikasikia ati alikuwa town, lakini sasa amehama, ameelekea pande ya Nakuru. Maisha naye ikaendelea kunishukuma, sababu bado sisi tulikuwa wachanga, mwingine ni kama anataka kuandike. Na kazi za hapa zilikuwa ukiandikwa ni kuchunga. Nikaona heri niendee maisha pande ya Masaini huko Naro. Niliweza kuenda pande huo. Nikaanza kufanya kazi hivi vibarua. Mela ikatosha, nikatairi. Nikatoka pande hiyo sasa, nikakuja sasa kujitegemea, maisha ya kujitegemea pande ya huku Naivasha. Kwenye sasa nyanyangu aliagiaga. Nikaendelea na kutafuta vibarua ni shida huko. Wakati huo fundi alikuwa analipagwa shilingi 500. Fundi mwenyewe ni 1,000, mtu mfanyia kazi mkono ni 500. Kwa hivyo huyu fundi anakula 1,000 na anataka pia akule kama 200. Sasa ukiwa unakaa na yeye kwa macho sana, basi unampatia 100, wewe unasindi kufanyia kazi ya 400. Usipompea, siku ya kwanza ya pili unafutwa tena, unaanza maisha ya kuadhirika, kutafuta kibarua. Mahali ingine tena ukienda, anakupea siku ya kwanza ya pili, anaangalia anaona huyu atoi kitu. Sasa anakuambia usikuje siku ya tatu, nimepata mtu mwingine ya kazi. Nikaishi maisha ya shida ipo, na bado nikafanikiwa kuoa. Nilioa msichana, lakini sikuelewa ni kama alikuwaga na watoto wengine kwao. Ni vile tu tulipatana na maisha ya huku, na tukasikizana tunaweza kaa. Ukaa kaya akajariwa na mtoto mmoja ya msichana. Tukasidi kukaa naye. Nilimpataga tu nikienda kazi kutokea, nikapataga naye ameenda. Lakini ni kama nilikuwa nimeanza kurukia hiyo maneno, sababu ile maisha alikuwa naye alikuwa amebadilika. Kama ni mapenzi ikabadilika, mpaka inakuwa yeye ndiye ananibinya badala ya nimbinye. Sasa ndiye anakuja juu yangu kuninyonyanyonya. Nilikuwa namuuliza, raundi hii kweni umekuwa na mapenzi kali sana? Sasa kwa siku hiyo sikuwa najua habari, ni tusikuwa na hesabu aondoke. Kwa siku moja kuenda kazi kutokea, nikakutaga yeye hayuko, na ameniachia mpaka mtoto. Hatujakorogana, hatujafanyana nini, lakini yeye ameenda. Kuangalia ni kuulizia, nikasikia ni kama walienda na ni kama alichukuliwa zi ni mtu, na wakaenda naye, walionekana wakiwa wawili na mwanaume wakienda pande ya character stage. Nikajua sasa huyo ameenda, ni kweli ni kuenda ameenda. Sasa nikaanza kuhaso maisha, nikaona sasa hii maisha imekuwa mzito sana, wacha niingie baharini. Uzuri mtoto alikuwa mtoto mkubwa kiasi, kwa hivyo yeye akichomoka yeye atashinda na watoto wengine hapo kwa plot. Sasa jioni nikifika hivyo, nikaona hii maisha sitatoboa bila
kulisha hii mtoto kwanza analiwa msichana nikiwa peke yangu nikaoa mwingine. Vile nilioa mwingine tukaishi na yeye. Akafanikiwa mtoto ya kijana na kazi na kasichana. Tukaishi tu na yeye. Kibarua ikawa ni shida. Baharini sasa imekuwa hata hiyo samaki haipatikani. Sasa ni pande hii ni unatafuta kibarua. Unafumilia tu fudi hata akikula hiyo pesa. Haja familia yako ipate kitu. Lakini unakuta unafanya hapa, unakuta anakufinya imefika paka 300 sasa ndio anakupea mshahara. Nikaendelea na hiyo maisha naye wakati ni huyu alifanikiwa na watoto wawili kachana na kakijana. Nikawaacha mzuri, nikaona na yeye sasa ameanza kubadilika. Nikawaacha mzuri kuelekea kazini. Kufika nikakuta vitu vyangu yote imetolewa nje. Hata nilikuwa naabiriwa tu kwa soko. Siharakisha uende nyumbani na vitu yako yote imechomwa. Sasa hata nilihesabu ile nini na samaki na kukimbia nyumbani. Kukuja nikakuta ni kweli vitu yangu yote imechomwa. Kwa nyumba ya sasa ni kama kiberi. Sina chochote. Nikaanza mama, kuna mama alijitolea akanipatia kamates ya kuangusa. Juu ya hiyo, juu hata yeye hakubeba watoto. Kwanza aliwacha baka wale, alisema yeye alikuja bila mtoto kwangu. Kwa hivyo yeye hawezi enda na mtoto. Sasa mimi nikaanza kuhaso na hawa watoto. Nikaona shida ikazidi, nikaona hata heri nirudi baharini. Rudi baharini kwa bahati mbaya nikakuta kufanya kazi kidogo. Nikakuta kwenda nyumbani tukakuta tumezingirwa na hiyo fisheries. Sasa hakuna mahali ingine, sasa tukashikwa mpaka ndani. Kupelekwa huko ndani. Ndio nikafungwa nini under probation. Kufungwa under probation nikarudi hapa. Nikaendelea tu na maisha ya kuhaso hapa na pale. Haya ni wakati nilirudi hapa, niliporudi hapa nikaona siwezi tena kufanya nini, kurudi kwenda kwa maji. Wacha nitafute kibarua ya kijiji nione ama nitatoboa naye. Sasa hiyo nimeona hii maisha yake ni ya huko ndani. Nione ama ni Mungu atanijalia na hii. Nikafanya hiyo ya kibarua. Ndio nilipatanaga tu na mama mmoja. Pia tuseme hata bereni tu tulikuwa tunajuanaga, lakini alinisaidiaga pande ya huko nini kotini sana. Ndio alikuwa ananitetea sana juu ya hii watoto. Kwa hivyo hata alishughulika sana hata nikaenda kufungwa na probation. Sasa ndio tuliendaga tukajuana na yeye, na nikamwambia wewe unaweza nikalia na hii watoto. Naye mimi nikienda ni kifauru nakuja. Sasa ikawa kazi saa zingine inakuja mzuri, inakuja na muachia pesa. Ya nini ya watoto na nikaa ninamlipa. Ndio tulienda tukawa tu marafiki. Sasa ikawa ni kama tu bibi. Tukakaa na yeye kwa muda. Ndio nikashikwa tena. Kushikwa nikarudishwa huko ndani. Nilienda nikapendua jina yangu. Juu bereni nilikuwa nimeitwa Jeremia Mboro Gezaiga pale nikifungwa under probation. Nikafikiria pengine nikipendua hii jina na under probation haiko imefanya nini. Na si hata kushughulika naye. Itaweza kuwa nini? Ni unajua nilihepaka tu. Sasa si kushughulika na ile under probation. Kumbe hii makosa ikaenda ikakutana. Sasa nikasikia kusomeo Jackson Mwaura ulipatikana pande ya Crescent Island. Unatega samaki bila barua. Na pia ulipatikana breeding area. Sasa hiyo mashtaka yote nikaekelewa. Akanikuta anajiita Jackson Mwaura. Sasa jaji anaona anacheki ni Jackson Mwaura. Kumaliza sijui ama alinisoma sana kwa sura ama hii karatasi ndio ilikuwa imeandikwa pande hii ingine.
kaniambia hapa wewe si Jackson Mwaura. Mimi naona yeye ni Jeremiah Mboro Gezaiga. Na umepatikana hapa na kosa lingine tu kama hii hii ya samaki na nikakufunga kifungo cha miaka 3 nje. Na inaonekana ni kama hakuna chenye ulidimiza chochote. Na kwa wakati huo sasa jaji alikuwa ni jage wanaifasha. Akawa nimekupata na hatia. Tukiwa na kiusi yangu hapo na alikuwa ameambiwa wewe kuna jabanda wanakuja. Akasema mzijaribu kuambia ngero huko ananitaka kwa niki ni ngero. Ukimwambia atarudi nyumba. Atarudi nyumbani waje tumfiche. Sasa kufikia nimefungwa 32 months na yeye naye alifungwa tu 32 months ya kiusi yangu. Sasa ndiye alikuwa nyuma yangu asomewe. Alikuwa mubaruya muruya alikuwa anaitwa Mashiongo. Ile sasa nilifungwa alisikia hata yeye amefungwa kama ya kifungo changu 32 years. Akahari niwekelea mikono akaniambia mwana. Nikamwambia sasa itabidi tusukume sababu. Wewe hata unakuja kunielezea hapa ulikuwa umeambiwa kuna jambada. Na ukakubali tuingie kwa ma kwa maji. Sasa itabidi tusukume. Kuingia huko jela ndio nilipata maneno shida ngumu ngumu. Kwenda pale mimi nikaandikiwa sababu. Nikaona hii ina saba si kutangu nitoka na masaini huku nimekaa kwa muda sana bila kugusana na jebe. Nikaona sasa hapa na nilikuwa nimekibisha hapo shindano ikanidunga ikadunga bafu. Sasa ikaiafa hii. Ikadunga na ikafujikia ndani na pande hii. Sasa mimi kurudi wakati tulienda kazini nikaona ile kazi tulofanya. Hii kunifurahisha. Nikaenda nikaambia huyo afande, "Hey, mimi hii kazi yes toboa." Akaniambia sasa wewe kwanza wewe ndio nataka sana. Nikamwambia hapa sawa. Mimi nikaenda nyumbani, tukarudi jela. Nikaenda nikaambia koplo, mimi kulingana na vile nimeona kwa shamba. Afande aliniambia niende nifike Jerusalem pale ikaniangukia kwa kifua. Ikadungika ina ikakatalia ndani hata ukinigusa iko hapa. Ile ingine imenidunga huku. Lakini ukweli hiyo sindano ilikuwanga na kama kitu mwaka 3 ikiwa ndani. Lakini inasikika tu. Mimi nikaichukua nikasema ni hiyo nidungiwa kwa shaba. Afande akaniambia koplo akaniambia sasa kama hebu nione hiyo sindano. Unafikiria mnakataa kasi kwa shamba mnaanza kusema afande alifanya. Nikamwambia koplo niko na hiyo sindano iko hapa tu kwa kifua. Akagusa akasikia hey, na ni kweli iko sindano. Akagusa hapa ingine akaita afande akamuuliza kwa nini unaenda kufiekesha wafungwa huko Jerusalem na iko bari. Unajua hii watu wanaweza angukiwa na Jerusalem na waanze na hii mtu alifungwa bila nini bila jeraha mahali. Sasa inaonekana sasa huyu ataenda hospitali. Lakini kulingana na vile naona wewe ni kama upelekani na hii watu ya shamba mzuri. Ni kama alipigwa transfer hapo hapo nikasikia ni kama ameangalishwa pande ya Kirasha, pande ile Kware. Achungage wafungwa wa pande hiyo. Kwanza aondokee kwa shamba ati anaweza fanya wafungwa watoroke juu kipiekesha mtu Jerusalem. Naone sasa ni kama vita iko si kama kazi wanafanya ni vita. Atasababisha wafungwa watoroke. Na akitaka kutoroka serikali askari akimuona apige risasi iko hivyo italeta hata maafa akapigwa transfer. Mimi nikapelekwa hospitali na district na Ifasha nikatibiwa nikachinjwa ile Jerusalem ikatolewa na nikachinjwa hii nyingine. Hiyo kaiafa yote ikatoka. Ilikuwa Jerusalem ilikuwa tu sasa pale ni kujiondoa nitolewe kwa shamba tu ilikuwa plan. Sasa kurudi nikakuja nikakuta nimeandikiwa ile miezi 2 nikapewa kwanza bila kufanya kazi. Huko ndani kulikuwa na maneno mingi sana. Sasa tukiwa tumekaa huko kuna mkijana tulikuwa tunafanya naye kwa reki akaniambia ujichunge sana hapa. Mimi naona incharge anakunyemelea na kuitisha tu anakuletea tuchakura uchungane na hiyo mtu sana. Na huko kwa kuna kwa jina wanaitaka Omende. Kwa hivyo hizi mtu hii ananiambia kwa Kikuyu neno ni Mede.
Sasa na nitakuja kukuonesha ndio ujue kabisa hii ni mende hii. Sasa mimi nikamwambia sawa sawa. Tukiwa tumepoa jioni hivi siku. Sasa huko jera ni kama biashara inakuaga huko. Kuna bangi, kuna madawa zingine zinaitwa Red Devil. Si kama kaunga hivi unachuniwa na kucha. Unachunia kwa nakakucha hivi mwenye amelisha tu na ni 250. Sijui na namba na mdomo. Hiyo hata afande uwezi sikia hata akikupiga nini zinauzagwa huko. Ni kuna raga tini, kuna hizi ni kama tu ni jera lakini karibu karibia raia. Kuna maziwa inauzwa huko ma KDF, bangi, nini. Karata inachezwa huko tu kama vile tu huko nje inachezagwa na huko inachezwa ya pesa. Sasa kwa hiyo nyumba yetu kulikuwa na Cairo bar hii choo. Unajua saa choo hii imetengenezwa kwa kona hivi. Imepakiwa room tatu hivi. Pande hii ya juu ni bafu ndio sasa watu wanaogea pande hii maji ikiteremka huko. Sasa kumepanguzwa kumeng'ara mzuri kabisa huko chini kumetandikwa ni karata inaendelea. Hata yesi nuka si kama choo. Yezi nuka, imeosho, imengara kabisa. Alafu huko chini sasa ni karata inachesewa. Bangi ukitaka ni pare, mare dawa hizo maragati ni zinauzwa pare hivi. Niliona jamaa amechoka kwa choo huko haraka haraka. Kwa hiyo saa inaitwa Cairo bar, ni choo. Wametoka huko, wamekuja, amenikanyaga hivi. Tebu enda ujione mambo yenye iko huko sasa. Na kuambia hii ni mende, hiyo ni mende ya usikii. Buenda ujunguze mzuri. Kuenda hivi mi hata kabla kufika. Mi naona tu matako inatoka nje ya choo hivi kirudi ndani, kitoka nje ya choo hivi kirudi ndani. Pande hiyo kuna wengine. Na hii mtu ana nguo kabisa. Ana papaza mtu sasa kwa matiti vile unaweza papaza mtu mwanamke matiti huyu anapapasa huku akipapasa makende ni kama ndio anashivinya kama matiti. Wengine kuingia hapo hata wako starehe huko. Sasa wenye walikuwa ile bafu mwisho ndio walikuwa wameharibu kabisa. Zini kuibana ama ni nini juu ya baka jamaa mwingine hapo nasikia akisema hey hey hey. Hadi matako inaliaga kama kuma. Ndio nikaona hapa kweli kwa majezani kabisa. Na wengine hawana shughuli yao hata wanasikiza ati huko fyenye kunaendelea wanacheza tu karata. Na afande atakuja kwa dakika hiyo. Akuja akienda kuchungulia hivi anafanya kamiti kwa hiyo simu. Hii simu inakuwa imetengenezwa raudi. Anafanya kamiti hivi. Anagongesha hapa unasikia ule ako pande ile ya ndani. Anatoa 500 anasukumia hapo anamwambia, "Ai na wewe afande tuzoyane sana. Wewe ukichukua hiyo usirudi hapa tena hapa." Na bado ninashindwa kweli afande aone hii tabia yenye inaendelea hapa. Na wanaendelea? Wanaendelea tu hata afande wakiongea na hii huyu inchaji sasa wa nyumba ndio hapa sio ile pesa. Wabaki wakicheza karata juu afande anajua hapo kuna chesewa karata ndio kuna marufuku yote bangi na usio. Si hata inanuka anasikia harufu. Na ni kweli wakati alipewa 500 anaenda. Hata ashughuliki na wale wanaendelea. Si ni kitu inaonekana hii matako inatoka ikijaga. Mwingine amekalia doo, amewekelea mwanaume hapa katikati yake, anapapasa makende yake hivi. Sasa wamekaa hivi na wanapiga tu story. Na chuma yake iko ndani ya mwingine. Wanapiga tu story chuma ikiwa ndani hapa. Wakona hiyo, yani huko ukiangalia ni kama town usiku. Kuna wenye wako kwa video huko. Kuna wengine huko wanacheza zao zinacheki waliletewa ma TV na ni zile kubwa. Yeah. Zile kubwa kabisa ziko huko ndani. Inaonekana kila kitu. Sasa nikajua kweli huyu in charge vile niliambiwa. Ni kweli nimempata wapi? Hapo. Sasa naye in charge mwenyewe akaona huyu jamaa. Vile amenipatilia hapa na hajaesi taka hata story zangu sana. Juu mimi niliwaangalia na nikajifanya siwaoni. Nao hata yeye isikia hapo nitisha fegi hapo niuzie fegi. Lakini yeye bado anaendelea tu huko ndani. Na hizi vitu serikali inajua kwamba kuna hii vitu vinaendelea ndani, mambo ya Sodom na Gomora huko ndani. Serikali walikuwa wanajua kabisa hizi vitu zinaendelea. Ukifika kwa wakubwa kama kina commissioner hawezi kubali, hawa wajui. Okay. Lakini hawa wadogo wao kina constable hivi charge senior. Hawa wakubwa wanajua.
wanajua sasa hata sasa hapo hakuna maneno juu ni kwa room. Ebu sante ati ndio mko off, sante sana ndio mpira hardball inapigwa huko. Hata ni ma serikali, serikali inakuja kupiga na wafungwa hardball, football huko ndani. Ebu tueleze siku ya Sunday inakaaje? Sunday ndio kunakuwa hatari. Sunday ni moto huko. Juzaza si ni kama huku mmefungurua nyinyi wote hivi. Maserikali inacheza karata, inacheza hardball huko na ke, na wafungwa. Wengine football naye iko pande hii. Kuna choo kubwa hivi imetengenezwa sasa, hiyo ni ya jela mzima. Kwa hivyo iko na rumu mingi za kutosha huko ndani, ni kama nyumba. Kuna kwa kuogea, kuna room za kuogea, choo siko ndani. Ina ni mingi kabisa. Sasa huko ndani mkiingia mnakutaga, unakutaga kila room iko na huyu wana iko sasa. Sasa ndio mapenzi na kuaga huko. Mpaka wenye wamejitengeneza kujitoboa toboa huko. Sasa ndio utawapata mzuri huko. Tunaona wanaongea wanashikana tu kama demu na chari. Wanapiga kona, tuende Cairo bar, wanaingia Cairo bar. Umesema Cairo bar ndio nini? Sasa hiyo sasa ni ile sasa ya nje. Sasa Cairo inamaanisha ni mahali kuna chafu ya aina hiyo, lakini inabadilishwa jina bar. Sasa bar ni kumaanisha hakuna kitu, hakuna. Yeye ni club. Unaweza pata bangi, fegi, na mragatini. Unaweza pata baka maraya wapi? Na sasa ndio hawa sasa wenye wako na hizo manini. Kama unataka mtu wako hapo wako na hizi mavitu zao hizi ziko huko ndani. So wanaume kama warembo. Eh, mwanaume amepigwa maji mpaka amekuwa tu kama mwanamke. Unaona mpaka mwingine akienda hivi anasikia wanaambiana, ah, hebu cheki vyenye anafanyuka huyo. Si yani ni vyenye tu manzi anakuaga. Hata akikuongeleza hivi yani tu maringo twaka tu unaona ni yari moja tu na dame kabisa. Alafu anajinyoa mzuri, alafu ni kama akitumika hubadilika hata ngozi. Inakuja unaona huyu jamaa anakaa kimanzi. Anakaa kimanzi kabisa. Yaani brief zake zote ni manzi. Na wafichagi unakuta ate mwingine huyu jamaa akirudi hapa na hizo mamidia zake unasikia anaambia mwingine ati ah, huyo ni mzenzi, hata alikuwa na 200. Wachana na huyo fara. Bado kuna kuwa na grupu zao ya mashoga. Sasa hiyo sasa wanashikana pale, ukitaka shoga sini hapo mende anaenda kuchukua hapo. Sasa mwenye anaona ni mzuri, yeye unaona tu anamgonga gonga hivi. Unasikia mwingine anamwambia ai wewe niona ile anaokea si afagi. Unasikia mwingine anamwambia ati wewe umepata kazi na unichome basi jiza. Sijui ama nitafanikiwa. Na yeye mwingine unaona anachukua hivyo hiyo Cairo bar yote imejaa hiyo tabia. So je, anajua ndio kunaendelea, afadi anajua, lakini amekaa pale hivi. Yeye amelipiwa. Yeye ana shida. Oh, yeye uko umelipwa. Sasa anajua hai hao wamesikizana. Si analipwa tu hata ni hii mashoga. Si unafikiri ile pesa wanachotoa hapo ni mingi sana juu. Atachukua huyu 150, 200, 250 hivyo. Unasikia mmoja akipata mwanaume aingie huko, unasikia anaambiwa na wengine, "Hai, wewe umeangukia, sijui mimi nitapata za ngapi." Naona tu anajirembesha tu hapo hivi. Tabia. Na wanatamaniwa na wanaume wanawatamani. Wanawachukua, unaona huyu anamchukua. Ameenda na yeye, amerudi, unasikia anasema hata hiyo fara haikuwa na do. Anakaa tena anapelekwa, sasa anataka kudanganya mwingine ndio asitoe pesa yake. Tarudi utisikia akijigamba pande ile ate ona kata haisho. Kwa nini ni ko haisho choke de murehere bia? Hiyo ni wala bia naga. Yuko tabia sasa wafichani. Okay. Unaona kama ni usiku, unaona mwingine anaji speaker ndio huyo gezaya jioni ameenda amechukua manzi hapo. Yaani hiyo tabia iko imejaa hapo. Haya, Saturday ni vile. Sasa mahali ni sasa jamaa ndio akaniambia, umeona vyenye hapa kunaendelea kwa hivyo ukae chonjo sana. Sasa mimi kurudi pale nikaandikiwa tena nini tu IC main. Kwa hivyo nikatolewa kwa ile shamba nikarudishwa pande ya tu IC. Mhm. Nifanyiwe kwa mdogo ya mkubwa. Oh, tu IC. Sasa wamefuatana hivi.
I see mwenyewe sasa huyo ni mkubwa mwenyewe yako hapo. Alafu ni mdogo yake wamefuatana. Ni kama hii plot na ile nyingine hivi wamefuatana hivyo. Nikaanza kufanya huko kazi. Ah, huyo jamaa kumbe alikuwa anafanya naye huko kwa mkubwa. Akaniambia wewe hata huko bado unachunga sana. Unachunga sana. Hii watu wanaitwa incharge hapa, ukimuona incharge wa hiyo TIC uchungane na yeye sana. Na mimi wakati nilienda huko nikaambiwa na commission hiyo TIC akaniuliza wewe ulikamatiwa nini, nikamwambia mimi nimekamatiwa samaki baharini. Akashangaa akaniuliza hey, kwani samaki inashikani yako? Mimi na dirigi na waezi na wauaji huko ndani. Na kama wewe ni samaki, mimi sijuagi ama inashikani yako. Mimi naona ikiuzwa hapo kioto hata tunaenda kununua. Lakini ni mzuri juu utakuwa ukinichinjia samaki nikinunu. Juu nimesikia wewe ni mtu ya samaki. Kaniambia kazi yako unaweza piga ng'ombe dawa na kukamua. Hiyo ndio kazi yenye utafanya. Sema tu ile wakati nilifika hivi naye huyu incharge naye kumbe alikuwa amebakisha kama siku tatu naye kifungo yake ishe. Hata aliniambia mimi ni masiku tu na hesabu. Naye incharge akaondoka. Tulikuwa sasa tukabaki watu wanne huko. Tulikuwa watano pamoja na incharge. Kasemekana sasa tunaweza toa zara pande hii nyingine, hata tunaweza enda kwa hiyo mkubwa mwingine wa huko juu ndio ilikuwa zara mingi. Sasa huyu jamaa akaniambia hebu nyemelea huko ndio ujue hiyo tabia iko kila mahali. Nyemelea huko kwa huyo mkubwa kabisa uone. Wakati utaenda huko uitishwe panga uambie uendee kwa hiyo jikoni utakunya utakuta wakifanya vile nakutaga. Mimi nikafikiria pengine ni uo. Pengine ni uongo. Sasa ikafika mimi nitaenda kuchukua panga huko. Wakati nilienda kuchukua panga ya kukata zaraju, hizi zingine zilikuwa panga tatu, haiko imetosha. Sasa nikaenda nikachukua panga, akaniambia endea panga huko. Ndio uone na uende uangalia utaona. Ni kweli vile nilienda nilikuta hawa wameweka madharo hapo chini yenye walikuwa sukuma, yenye walikuwa wamekata hapo. Hawa nao wana huyo incharge wa huko amelalisha huyu mtu mpishi wake hapo hivyo ndio anafanya gono na yeye tu hapo. Hata wananiambia panga angalia huko. Wajadi wananiambia panga angalia na huko. Mimi nikajifanya mimi ni panga tu, nilikuwa nataka mimi nifa mimi nijege. Sasa wanasema hilo ni wanasema mimi nijege. Unajua sasa ukiwa kwa ukipelekwa kwa grupu sasa kama ni TIC huyu alikuja juzi kwa hii grupu hii nijege. Mm-hmm. Kwa hivyo hakuna kitu anaelewa wewe enda uangalia mapanga na huko na hawa stuki jamaa pepeleka sijui ni kama kalikuwa kakijana kadogo gaje fanya nini kapelekwa mpaka kanalia hapo nikaingia nikatoka nikachukua panga nikaenda nikamwambia vile nimeona. Akaniambia na divorce nilikuwa nakuambia mahali popote utaenda hata kama ni group utachenjiwa hii uende mahali nyingine uwe na hiyo ujanja sababu hapa ndio kunaendelea. Sasa tulikuwa tunakaaga jirani anakuja ananiona ananiambia huko watoto yako nilikaaga niliwachukuaga kwa hivyo usijali wewe sukuma kifungo watoto wa, nitakaa na hii watoto. Naye yule wakati alisikia tu ni miadaro hivi kunifikia ni kuenda alienda. Sasa jirani ndiye alikuwa ananichungiaga watoto saa zingine. Oh, aliacha mpaka watoto? Sasa hata hakuwa tumesana Sasa na wakati ulikuwa umefungwa miaka ngapi? Nilikuwa nimefungwa 32 months. Kwa hivyo ni kumaanisha ni mwaka 2 na miezi 8. Yeah. Na juu ina remission. Ni wakati kuko na remission. Utaachiliwa inakatiaga mtu. Remission ni hata hii kufanya nimalize. Kwa hivyo nilirudi nikatokaga. Ile mambo nilionaga huko. Naona hata
sijui nini yangu damu yangu ikusikizana na huko nilitoka kama nimegonjeka hadi mikono huko. Unaona imebadilika ngozi huko. Ukiangalia hii mikono inatoka vitu zingine. Hii unachoka nayo huko. Zinaona. Okay. Kuna wakati inajipasuaga. Na mikono inajipasua tu. Unaona? Ukiangalia vizuri inaweza kuwa nini ambayo ilikuwa effective. Hii ni kitu inafanyaga paka na daktari nikienda kwa daktari nimegojeka kifua ama mahali pengine ananiambia hai. Lazima nipime HIV. Namwambia naona mimi sina ni kweli juu nilijiamini sana nikiwa huko. Akienda akinipima kunipima anakuta ni kweli huyu hana kitu. Sijui ni vitu zilinidunga za huko ama ni nini iliendelea. Mhm. Juu saizi hata ni afadhali. Juu pasuka sana. Inapasuka pasuka hata huko hivi. Si unaocheki hiyo mkono imegeuka mpaka rangi. Naiona. Imegeuka rangi, unacheki ni rangi mara mbili. Ile ilikuwa ya gozi yenyewe. Na rangi ingine imeingia black, sijui nini ilifanya. Nimejaribu. Lakini sasa kupimwa hii ugonjwa bado inataka pesa. Na unaona kama ID vile nilichomewa vitu yangu yote hata hivi. Ilichomekea kule. Ilichomekea huko. Sasa tuseme kitu kama kazi pata ni shida. Sasa hata laini nilikuwa nimepatiagwa na jamaa mwingine akaniambia nitakupea hii unapo food ya pengine anataka kukuona anaweza akakutafuta laini ya aina hii. Na hata hiyo kazi ya maji za zingine inaendaga inanishinda juu hiki nini kiganda inaanza kuuma. Kwa ma joint hadi huku. So tuseme kutoka kule ndani ulitoka ukiwa nilitoka sasa na hii imeni affect mwili huko hadi huku. I see. Sasa vile nilifika hapa nimejaribu dawa za aina yote. Sasa kama watu wananiambia oga na kitu fulani inaisha. Nikioga naye inakaa kama inaisha kidogo, inarudi sasa inakuwa black, inarudi naanza kupasuka na kutoa vitu zingine kama maziwa. Sijui ni ugonjwa aina gani hiyo. Na daktari anakuambiaje? Sasa hii pengine nipimwe damu. Sijui ni damu hiyo. Sijui. Na hata hiyo pesa itapatikana wapi? Juu saizi hata kupata kibarua ni ngumu. Unaweza pata siku mbili umalize kama siku tatu hujapata. So unakuta unakula deni. Hata ile deni za zingine kuna mahali ingine hata uwezi pita. Ulishindao na kulipa deni. Na nikuulize kwanza kabla tukuje hapa. Mtu rudi pale nyuma kidogo. Kuna wakati ambapo uliona hivi vitu vyote vikifanyika. Hakuna siku ambayo wewe walishai kujia akakwambia niaje leo round hii sisi tunakutaka wewe. Sasa mwenye alikuwa anajaribu sana ni huyo in charge, naye akawa ameonekana na ule rafiki yangu tulikuwa tunatega naye hapa. Akaniambia huyo huyo mwanaume uchungane naye. Kwa hivyo hiyo chakula nakuletea, akikuletea tena usikubali kukura juu kukura unaweza kukura. Na ni kweli nimeona wamefanyia mtoto mwingine hivyo. Wanakupea chakula imewekwa raga tini ndani. Sasa wewe ukilala utalala tu fofofo. Yeye mwenyewe ndiye anajua vile alifanya. Wewe ukirudi pale kulala yeye atarudi akukujie. Kwa hivyo hiyo chakula ndio sasa nilikuwa na katazo uepukane nazo. Hapo ndio ndio nikabahatikia juu sasa mimi sikuwa na habari kabisa huyu jamaa anaweza kuwa anataka nini. Juu mimi nilifikiria ameona tu ni jamaa mgeni amekuja wapi. Sasa pengine anataka tujuane, kumbe kuna kitu kingine alikuwa anataka. Sasa huyo jamaa wetenye tulikuwa tunafanyaga naye baharini. Sijui nini alifanyaga huko kijiji naye akakamatwa. Ni kama tu alikuwa ni mwizi hivi. Nafikiri akakamatwa. Kwa hivyo yeye anashughulikiaga kifungo yake hata ni mrefu. Alikuwa kitu amefungwa miaka 5. Kwa hivyo alikuwa anaenda kwa muda. Hata alikuwa ananiambia kati tu mazi wewe utaenda juzi. Kwa hivyo usikubali kudanganyika na hii watu. Mimi naona vijana wanakuja wanadanganyika.
wanadanganyika. Nikamwambia ni mzuri, nimejua kwa mapema. Sasa siwezi kubali kudanganyika. Naye vile aliona huyu tukikaa sana na huyu nimeanza kugeuka, ni kama alinisengea, alinisongea. Tukawa ni kama maadui. Hadi nyumba ikapigwa transfer kwa hiyo default, ikapelekwa odizili. Jua tuperekani sana sasa. Umemjua tabia yake. Akaona huyu. Yeye atakubali mambo yangu. Huyu hawezi kukubali mambo yangu. Tena ni wakati huo huo walikuwa jamaa wanacheza karata hapo wakisema hapo ati hadi matako inalia kama kuma. Alisikia huyu akisema hivyo na akaniona wapi? Akaniona huko kwa hii nini kwa hiyo kairoba ndani. Na sasa akajua huyu amejua siri yangu yote. Sasa akaanza kurenga. Ni kawaida tu, nilikuwa nimeambiwa nitapatana na mambo kama haya ya kurenga ati mpaka anaenda huko anakurengea chakula ati ndio ukubali mambo yako. Mambo yake anakuta naye mami mahali nilitumwa watu wa IC. Si wenyewe ndio tunajipikia. Kwa hivyo hata hizo chakula za jela hatustaki sana. Sababu huko mnajipikia ugali yenye imekauka kama nyumbani. Kuna wakati ambao mnaweza toka pale gerezani muende kufanya kazi huko nje kwa wakubwa. Huko kwa wakubwa sasa. Kasaka kwa watu wa IC. Uwezi endea chakula huko ndani. Ni unga tu mnaendeaga main. Na simwezi endea kwa ile medium sababu nyinyi si amuhusiki na medium. Mwenye anafanyia tu IC wa medium ndio anaweza endea unga wapi kwa medium jela mahali walikuwa natutoa. Lakini sisi tutaendea huko main sababu huko ndio mkubwa wetu anafaa. Huko ndio anafanya. Na ndio anajua ile kipimo tunaweza tumia huko nini. Kwa hiyo so, sisi tulikuwa tunajipikia. Ukienda jela unapata wewe alikuwa anatumika hata na chakula tu. Unaona mtu amenyimwa chakula mpaka ameingia kwa laini. Sasa watakagi hao wenye wamezoea. Unaona wale wenye wamezoea wanasema si watamu. Wanataka wenye wanafungua tin virgin. Okay, wenye wameingia wageni, wale wageni. Wale sasa wamezoea si mtu hata anajiuza huku hapa na hapa sasa wataki hiyo. Hii mtu amezoea. Sasa wanataka wale wanakuja sasa wakiwa wageni. Wageni. Sababu wewe hujawahi kuzua huko. Wewe hujawahi kupatana na mtu. Sasa ni virgin. Sasa wewe ni virgin kama vyenye wanaume wanasemaga yule demu virgin. Sasa hawa watu wametumika hawa sasa wenye wanajiuza huko unakutaka hata choo akienda akai hata dakika 2-1 hivi yesi isha. Hata kunyamba yesi nyamba akinyamba atakunia. Jua ki unasikia akinyamba tu ni papa. Kujua tayari amejiharia. Ana break ya kusuhia chochote kile. Imefunguka break zimefunguliwa. Sasa huko kumefunguliwa kumekuwa hole. Sasa kile juu anaweza chukua huyu achukue huyu. Sasa naye hawa wanataka vijana wenye wanakuja wakiwa wageni. Hawa ndio wanataka kukae wanakibishana na hawa. Anaweza haribu hata 5,000 kwa huyu kijana mgeni. Hata heri anaweza toa kila kitu yake. Ndio haweza kufikia huyu kijana lazima. Ukifikia huko ati nipeleke raia. Ai. Hawa wameenda kuwekana chini. Ujaribu kupitia mahali wako hata kidogo. Ati nipeleke raia. Ama usikie mtu amekuambia, umeka hapo na mimi nimeenda, nimepelekwa Kenya na nimerudi. Huyo ametoka tabia. Hivyo ndio anaambia nara. Hey, my viewer, today we have a very interesting story. Ama usikia mwingine akisema ati wakiambia na wewe nipeleke raia nini? Toa raia. Ujue hawa uone wameshikana wameenda Kairoba. Sasa wakirudi hapo wamemalizana. Tabia yenye inakuaga huko na serikali wanajua si ati wajui. Si ati hawajui. Wanajuaga, juu mimi naonaga wanajuaga juu tabia inaendelea mpaka kwa jikoni huko ndani. Na magonjwa yapo? Magonjwa iko. Magonjwa iko kama huyo mwenye sasa unasikia
anapigwa, kuna mwingine hapa alipigawa paka hii kamba ya nyuma hii inatoka. Hapo ndio nilijua wanarudishana na moto fegi. Fegi na kisho sijui na hiyo nini yake ikionyesha hiyo nini joto hivi inahepa ndani. inahepa huko ndani. Naye huyu mende kuna hivi ana kamuri yako ile kitu. Anaweza kujua akiwa amejificha huko. Mwenye ako huko ajue huyo mtu. Baka asikie shida, amusikirie huruma sana. Analia akikojoa juu batra ile makojo itoke hivi inakwamia ndani. Unaona? Sasa ikienda kutoka vile unasikia makojo itoke anapiga duru. Hata wengine utobolewa huku. Unastuka mwingine sasa amefurutwa ile kinini na ile kuna ile inawanyonyaga ile uchafu. Anisikia ati kisubaa kidogo inaweza nyonya baka damu. Inanyonya ile uchafu, kufuta ile uchafu imefunga mkojo, yes, toka. Kwa hivyo inaweza nyonya baka inyonya itoe damu. Unawekwa hiyo kitu, akienda huko anawekwa, anakamulio hiyo vitu. Hiyo yote nilikuwa nimeambiwa hapa. Sasa mwenye anatumika, madhara yake ni hiyo. Yeye hakuna hata yeye sinyamba mahali. Juu akinyamba tayari amekunia. So huko tena pesa. Sinatumika. Hiyo mtu unaweza kuna wenye wanawekago tu hawa ni kama bank. Huyo mtu hata akulagi sana ati kushiba. Amesidiriwa pesa zinakujwa hivi wakati ya tero. Kuna tero inakujaga. Pesa inakujwa kwa hivi. Na makiraiko nini hata simu inawekwa kwa matako ndani. Sasa huyu mtapiga sachi huko, piga sachi mfanye nini? Lakini mjue kuna simu hiyo ndajera. Kuna kiraiko ndani ya hiyo jera. Mingi zaidi imebebwa na hiyo watu unapiga sachi. Lakini ukienda kwa maradhi zao upore mabagi, hakuna mahali utapata. Lakini zaati ikisha toka hivi, unaona wanaingia kwa choo. Mtu anaenda anasijua anakula nini. Anatoa kama ATM. Anatoa kuhara. Akihara anahara simu, mwingine anahara hiyo nini, pesa. Kile kuna mwenye ameweka mgomba kama tatu ndani ya matako yake. Hawa ni wale wa kubeba tu pesa. Kubeba pesa kiraiko marufuku. Marufuku. Hata hizo maragati ni zinabebawa na matako huko. Na sitarudi zitumiwe. Sitarudi itumiwe. Kuna vile zinafungwa na zinafungwa na juara. Inarudi inawekwa ndani. Ile kitu ikitoka huko na pesa giri ikiwekwa huko ikitoka hivi inakuwa ni kama imetoka account, inang'ara, ng'ara kung'ara. Mpaka unaona hii ni kama ilikuwa mahali. Isipokuwa tu ukishika utasikia ni soft. inakuwa imeng'ara kung'ara. Wanaweka pesa nini kiraiko vitu zote, yani utapora serikali kama hiyo kuweka wakati inakuja ndio wanaogopa sana. Hakuna marufuku itafichwa huko nje unafikiria. Lakini askari tu ndio anakujaga na gonga nini mlango ka. Mkae chonjo leo. Mtu afiche mahali yake. Leo kuna kujwa. Dakika kidogo hapo wanakimbia wengine makairo, wengine wapi. Kwa mnaongea na mtu hapa tu na tumbo yake imebeba kiraiko, hadi simu, pesa. Wanaingia wanapora. Wanalete mpaka tumbo twingine wanaingiana natu hapo. Umbo inakosa, umbo na ile harufu. Yesi pata hata nini. Lakini hiyo na ukiisumbua inarara. Juu inaenda inanusa, sijui ni nini wanawekaga hiyo mabagi zao. Ikinusa hivi ikia inarara. Hata askari akifanya nini yesi pegua hiyo bagi. Na ikirara hivi inakuonesha hakuna kitu imeona na ni kama unaisumbua. Na imelala. Haitaamka. Ukiambia iende ipore hapo inakibia inanusa kidogo hivi inararia hiyo maradhi. Ni hivyo. Sasa askari wanapekua wenyewe juu hata waamini hizo maumbwa pia. Wanapekua zinakosa. Lakini wakienda tu kidogo na tero imeisha. Makiraiko ndio hizo zinafutwa. Maraga tini hakuna kitu tena imekosa. Tuseme kama biashara inaendelea. Biashara inaendelea kawaida. Juu huko ndani kuna mpaka makDF inauzagwa huko. Kuna mabofro maziwa. Zinatokea, zinaingilia wapi na zinatoka wapi? Sasa ndio uwezi jua zinaingilia wapi.
huko hata pombe inaweza ingia. Kama hizo vitu zote zinaingiaga, hata pombe kuingia ni rahisi. Lakini utaweza kuta wafukwa ndio yanakunywa pande hiyo ya ije wenye wako wanaenda DU na nini. Wenye wanajua kujikontrol, pombe tu ndio jai fauru kuingia. Juu hata maaskari wanaogopa wakilewa ulevi ya pombe. Lakini maragatini wanaweza suia na vyovyote vile wakiweza. Lakini walishindwa na kutumia kama hizo Red Devil. Hizo ziki wanashindagwa mahali inaingilia. Na unajua mfungwa tu akisema mimi nataka kuharibu. Ananunua hiyo 250. Anachomoka hadharani bila nguo uchi wa kinyama vile alizaliwa. Na sasa hiyo anaenda kusalimia madam akiwa uchi. Madam anatoroka akisema haduru. Huyu anashikwa wakikuja tu hata utasikia maafado akiambiana. Huyu hata ukipiga ni ujinga. Ayasisikia, ayasikiagi. Sasa huyu ni ashikwe, awekwe sel baka ile nini ishe kichwa. Juza hiyo ukimpiga sasa ndio unaweza ua. Sababu tu anakuchekea. Hata ukikata yeye damu itoke ayasikia kichungu. Hizo raga teniani zinaua sensi ya mwili kila kitu. Mm-hmm. Unafanya unawewe uoni hawa. Wewe unajiona wewe peke yako, unaweza fanya vitu vingine hapo hata unasukuma askari, unaenda unatoa nyama by force. Uko yani unaweza fanya chochote kile. Sasa usiposhikwa ufungwe na wewe usishikwa na mtu mmoja. Hey, uko na nguvu nyingine ya kishetani. Hiyo madawa ni baya. Sasa ni wakuangukie hivi uwekwe kwa sele na ifungwe. Sasa iishe kwa kichwa. Ikiisha sasa ndio utahukumiwa. Hizo sasa zinatumikana na wakati mfungwa anataka kitu fulani na askari wamelete shida. Akitumia hiyo wote hata mamada mkwazo wasimamwagi yeri hiyo ile compound mwenye watabaki huko ni wasee sasa. Maaskari wasee ndio sasa watashika huyo wafungie. Mpaka hiyo dawa zake zikiisha kwa kichwa ndio watamwachilia. My viewer, today na kupeleka moja kwa moja tuko ndani ya magereza na kuambia hadithi ina noga kunoga. Huyu ni jamaa ambaye kwa kweli amekuwa ndani ya gereza na amejionea mingi sana, na ningetaka tu nilitaka tuweze kusikiza hii story aweze kutupea ule utamu pale gerezani. Kuna watu hawaelewi, kuna vitu vingi sana. Kila mtu akitoka gerezani anatoka akiwa na story yake different yenye alijifunza, yenye ameona kule. Leo hii our dad ameamua kwamba kuweza kutupea the reality ndani ya gereza, na vitu ambavyo anakuambia ni vitu ambavyo vipo. Hakuna kitu ambacho hapa ni cha uongo, hivi ni vitu ambavyo vipo. Kama ushawahi kuwa gerezani, I'm sure what he's saying, niko sure kwamba umeona. Dad, kuna watu ambao ni youth huko nje wanafanya crime, wanaibia watu, wanaingia kwa mambo ya robbery, stroke violence, wanafanya mambo na rape, wanafanya mambo na kuninia watoto wadogo, wanashika watoto underage ambayo inaitwa defilement. Mtu hajui kwamba kule gerezani kuna kaja. At least umeweza kuambia. Nini ambacho unaweza taka kuambia huyu mtu mwenye anafanya hivi hizi crime huko nje? Nini ambacho unaweza taka kumwambia? Upande wa nje, huyu ni mtu wako nje. Uh-huh. Na anafanya makosa. Anafanya mambo ya robbery, anaenda anaibia watu, wanapora watu huko nje, wanashikia watu bunduki, wanashikia watu visu, wanawapora. Kuna wale ambao wanaenda wanashika watoto wadogo, ile ambayo tunaita defilement. Kuna wale ambao wanashika wanawake, ile ambayo tunaita rape. Na watu wako huko nje, huko raia. Waeleze, watahadharishe saizi maisha ya kule ndani. Maisha ya ndani ni mbaya zaidi. Hata ukiwa uko raia na unajua kabisa Mungu amekupatia hiyo nafasi ya kuwa huru, ati uko huru raia, furahia Mungu sana. Usitake mambo ya kuguza kitu ya mtu, juu huko ndani unaweza ingia ukawa mwanamke na ulienda ukiwa mwanaume. Wow. Unaweza jifunza, ukienda kujifunza itakuwa reti, sababu utakuwa tayari usatumika. Si wengi utoboa hiyo mitego. Uenda ukawekeo dawa ukijionekana ati wewe uko na ujanja yako. Unajiambia tu ati ile kwa ile chakula yako inatengenezwa inawekwa dawa. Utajikuta kwa tuseme, so kwa wakati hii sasa ndio nafikiria ni hatari kuliko hata ile wakati.
juu sasa ile mambo iko huko nafikiria ni hatari sana kuliko ile wakati nilikuwa tumefungwa. Mambo kama diviro ni tafadhali akili yako ikikueleza ni namna hiyo. Ambia Mungu akusamehe na usahau na kitu aina hiyo. Juu ukifanya maisha yako yote itaishia ndani. Defilement ni maisha by the way. Defilement maisha si hapo hakunaga ati kuna nini ati hakuna apiru tatuma ikuachilie. Defile inakupelekaga rife. Na ukiingia huko rife lazima utakuwa mwanamke. Sababu utaenda kuwa na ujanja. Hakuna ujanja ambao utakuwa na. Na pia huko wanadharau defile sana. Ehe. Kwa hiyo ukikamatwa na defile raping hiyo lazima utakuwa mwanamke huko ndani. Vitu kama hizo. Ni rahisi sana utakuwa mwanamke. Hata wanasemaga huyu ananuka mwanamke kabisa. Kama ukikamatwa ukuwa mgeni wanasemaga wametuletea mtu mwenye ako na harufu kabisa ya mwanamke. Kama hiyo mtu akisikia ati kama ile mtu anaombaga hata headgear hiyo imeshikwa hivi na mwanamke ati apewe. Afurahia ati inaweza kuwa nini. Ni akuone wewe ati ulikuwa umeoa. Ati na umekuja hapo anasemaga sasa huyu hata harufu yenye ako naye bado ni mwanamke. Utatumika ukiwa mwanamke ukitoka huko maisha yako imeharibika. Hauwezi kuwa na familia. Sasa kuanzia hapo tafadhali ukiwa una hiyo tabia baya hiyo ya robbery. Ukatakata mtu hiyo inakuja grievous harm. Pia hata hiyo inaweza kukusukuma rai. Sababu ulikuwa unaua. Ni kama ulikuwa unaua. Juu umekata na si mara moja ni kukatakata. Inaonekana sasa hiyo ni hata ukifanya kesi kuingiza mzuri grievous harm. Unaweza jikuta ukiwa rai. Apiru ndio utakuta sasa ikikufunga miaka ingine. Lakini ukikuta kama jaji amekasirika na mwenye umekatakata ako hapo unaweza jikuta ukiwa rai. Juu ni kama ulikuwa unajaribu kuua hiyo mtu. Kuua hiyo mtu. Sababu wezi gonga kata mtu mara ya kwanza ya pili na una nia. Kwa hivyo ulikuwa na nia ya kuua. Ukisukumwa pale utajipata ni rai. Hii mambo ya kupigana tisa hiyo unajipata pale hata kama utafungwa hata kama miaka tatu unajipata ukitoka raia umekuwa tena mwanamke. So Mungu akikubarikia uwe ati uko raia hapa ati na una hizo tabia za raping uko na hizo tabia za robbery kunyang'anya mtu afadhali uokote hata si uishi kama mimi niko na watoto watatu. Yes. Na huenda sikirebu, wakisanya sikirebu, nakuta wanakura. Ama ni ikikosa sana unakuta kuna mtoto hapa na watoto wanaenda wanalete machakula hizo za nguruwe unakura kuliko ufanye nini, ufanye robbery. Yeah. Ili ujipate tu huru. Juu unaweza jiambia ati utaenda unyang'anya mtu maisha iwe mzuri. Ukute ndio imeelekea kuwa mbaya zaidi. Hata heri ungekaa raia na urare nje hiyo. Lakini na ukule hizo machakula za nguruwe na nini. Lakini uko safe. Hakuna mahali mtu mwenye hakuna mahali ati unaenda na nini na amri ati lazima uende mahali fulani. Hakuna hiyo mambo ya kuamka usiku kukaba ati unahesabiwa. Hiyo mambo yote ndio kwanza kukaba kuhesabiwa. Kama hujapitia hapo nafikiria ndio hiyo mtu unaweza kuta anajaribu kufanya robbery. Lakini mwenye ameoja kidogo tu hata kama ni miezi mbili tatu nafikiria hata mtu anaweza kukugonga tu na umwache uende. Juu unajua hali ambayo iko kule ndani. Na yeye ajui. Ukiona mtu mwenye anakukimbilia ati akugonge mperekane sijui nini. Huyo tu hata heri akugonge wewe uende. Juu ukiweka mawazo kwake ufikirie mambo mengine ama unaweza mharibu. Si yeye ataharibika, wewe ndio utaharibika, maisha yako ndio itakuwa hatarini. Juu ukienda huko kuna wakati kama huko Maine, kuna wakati ati ni wanapigwa nini faro. Tero, hiyo ya kuporwa ni kiraiko na nini unakutaga wale sijui ama ni vitu ngumu ama ni nini. Unakutaga imekufa kama tatu.
watu watatu juu ya fujo huko. Juu watu ya maini si wenye wanaporago, utakuta wakipigwa faru wametoa fujo. Ni wabaya wale. Wale ni mtu anaambia ni wafade anasimama anamuuliza, nilionaga wakati tulikuwa kwa mpira huko maini. Juu mkuu wa media mlasema mtapelekwa maini kama game imekuja jeshi inapiga na na main prison. Tukaenda kuwachi hiyo mpira. Nilionaga kuna mwenye amefungiwa tu. Huyu atokagi nje juu ni kama si kama wa Kenya hawa, si kama Mkenya. Ni watu warefu weusi, sijui ni wa Sudanese. Wamefungwa hapo. Unakuta anaambiwa ni afande hiyo ni unafuta fegi nikiwa hapa. Hiyo sio fegi. Anamwambia afande, tafadhali hebu kuja karibia tu kidogo uone si fegi. Kuja tu uone, na unajua maafande naye hawajui. Hii mtu ni kirimino. Afande naye alikuja tu ati unajua alikuwa amezoeaga huko medium. Pienye anatuarasi huko anafikiria huko meni ni hivyo. Sasa alienda kukaribia kube hii sere hii chuma, hii mlango ni chuma, edi ya estoka, lakini anaweza tupa mkono. Na mkono yake iko na nafasi juu chuma iko hapa na ingine hapa. Sasa alienda kuonesa afande, hebu angalia afande. Akakamatia afande hapa hivi, unaona hapa hivi. Anampigisha tu mara moja tu. Pap! Na anarudi anamwangushanisha hapo. Na hiyo filter yake hapo ikichomeka akichomekaga nguo hapo na hiyo filter. Na kinarudi huko ndani. Si kama kitu amefanya. Mujaribu mseme amegonga mtu aulize niko ndani, mmenifungia ndani nimegonga mtu mwenye yako nje. Na afade damu imejaa ubaka huko. Hakuna mahali utampeleka by the way. Hakuna si wala sasa hata wanauaga hapo. Anaua tu unasikia ati ameweka jamaa. Jamaa anaenda nakutana na mwingine hapo wale ati wanaongea. Lakini huyu ana ubaya, ni vile mnaweza ongea na juu kuna akona kongoro na amefungwa huko na huyu akona kongoro anamwambia. Na wewe nimekuambia usijaribu kuongea na demu yangu tena wewe. Kwa hivyo huyo si jamaa. Wewe ndio unaona ni jamaa. Huyo ni demu wa ule jamaa. Si akaasimu sijui nini. Si aliua jamaa mmoja hapo na hii ni ngwara hii zenye zinachonaga nini. Mm-hmm. Ilikuwa cross hizi zilikuwa zinatumika na wamama kitambo ya kushoma na masweta. Mm-hmm. Si ni kirefu hivi. Yeah. Sasa huko wanaita ngwara imechongwa pale mwisho. Wanakuwa na hiyo afade anajaribu kuangalia ni nini imekuwa hakuna. Kanadungiaga tu hapa hivi kakidungia alaki kudunga hivi kanaingiaga mpaka ndani na kanatomboa vitu za ndani na kutoka. Anaweza kukupiga uto twingi tu. Sasa pande kukupendua umeuliwa wapi nini? Anaona tu kadamu hivi. Anajuaga hiyo ni gwara imeua hiyo mtu. Unaweza kuta ameua mtu mpaka huyo ni criminal amepelekewa jaji mpaka na umeniletea mara mingi sana ameua. Sasa aliua jamaa hapo. Huyo mwingine naye alibahatika na kuenda lakini naye alikuwa amepigwa gwara kadhaa. Pia alienda na yeye mwingine akakatwa na mururu. Hapo ndio ikapigwa hata hiyo maini unaweza kuta watumii hizo miroro sana. Imepigwa transfer, imepigwa nini? Imepigwa marufuku mahali mingi sababu hizo miroro anakata wewe ni kama panga. Unajua hiyo miroro kuna design wanatengenezaga. Wewe unafikiria tu ni sahani na ni silaha. Anakukata tu na anakata mwingine. Unastuka amepelekwa kotini ameua. Ati tena inasemekana alikuwa ameua wengine watatu wakaletwa hapo. Akiulizwa nini naua wanacheza na mrembo yangu. Mrembo yake ni jamaa. Na karudi akasema akaambia koti sasa mimi nashangaa mnaniuaga kila siku. Sasa mmeninyoka sijui mara ngapi na sikufagi. Hata sasa hii nikirudi nitaua. Ndio niwaoneze vile mtu anauaga. Yaani hiyo ni kirimino asuki. Sasa alirudi akarudishwa tu hapo maini. Na ameua. Ameua jamaa amemtwanga ni gwara ya ndani na ameua. What? Sasa nika huko nini yao wakati wanapiga nini yao. Wanasearch kivitu mbaya mbaya kama kiraiko simu nini. Unakutaka maini kama wameua watu kama mbili ama tatu. Sababu hawa nao wanatoa vichwa.
unasikia wametumiwa, kuna serikali ya nini ya prison inaitwa kwekwe. Ikiingia huko kupiga faru huko, lazima waangushe kadhaa juu wale unasikia ni kichwa ngumu. Ni ile mtu anagongwa anagonga afade, anagongwa anagonga afade. Yes, tukagi. Si hata kuua wazee, kuna wakati walipiganaga hapo mpaka wakaua askari. Vita inapiganwa ni wafungwa na askari mpaka jeshi inakujia juu na helicopter. AP inaingilia juu. Ndani ya mimi kuna mpaka uwanja ya helicopter. Helicopter inakuja inaanguka mzuri, kuna uwanja ya helicopter, uwanja wa mpira. Nini? Na wakati wanacheza mpira huko kila kitu ni free, unakuta pale ni machungwa huu inauzwa. Kuna usagwa mpaka simu huko free. Sasa wakati huo. Lakini wacha isemekane ipigwe sachi. Ile machungwa unaweza shindwa inafichagwa wapi? Na urudi ushindwe hizi masimu zinapelekagwa wapi? Na hata masimu kasimu sasa hii ni pesa mingi. Hiyo bila 1100 uwezi pata 1100 hizi za tacha, hii tutacha to hapa. Hii inauzwa hapa town. 1100 hii kanini, hii kabatoni yaka, 50, ngiri 50, na wananunua. Huko ndani pesa iko, kera iko hii mgomba hii, minasema mgomba hii inauzwa hapa, wanauza kera iko hapa. Unakuta inaweza uzwa kama 150, 200, huko ni shilingi 1200. Kwa hivyo hiyo mtu wakipeleka mgomba 40, ndio unaona askari wengi wakipelekwa main. Ati pere kwa meni yedi yogeti kipa hapo. Aesi marisa wiki bila duzi mpia. Sababu atakuja leo na kile iko kama 40, mgomba 40. Anaficha kwa viatu. Wanapiga kwa faro hata na hawa. Unakuta ficha ya fadi ya kito pigwa faro. Iko kwa ukuta hapo. Kita iko imemua kwa hapa aji. Hata wese amini nilongi ilikuwa imebeba. Huku mwenye pomi sinafikiri ni mawe. Lakini kwa zia kwa pro senior. Piao, wanapigwa chana. Ah, anayambia kwa igia hapo. Sasa saa hiyo amekuja yesi ya fadi. Lazima aporwe. Anaporwa kila kitu. Sasa ndio akijulikana hana kitu. Sasa akibaki hapo huyo ni ya fadi. Naye mwenye atakuja. Aporwe na yeye. Kila kitu hapo kuna CCTV simeangalia ukiporwa. Ni kila kitu. Kama hiyo migomba ilikuwa ilitolewa migomba 40. Alafu wanatoa kama magazine. Ndio kila mtu aone. Huyu afande alipatikana na kera iko wapi? Hapa. Kwa hivyo kila afande akikuja asidhania tu anaaminika. Lazima uporwe hata kama wewe ni senior, hata kama wewe ni corporal. Hao wanaporwa. Nafikiri kuanzia mawe mpaka tu IC. Hawa ndio. Na kuna mawe unaweza kuta hata yeye anaweza, unaweza kuta akiporwa. Waaminianagi. Juu akibaki kwa geti ayesimaliza wiki moja. Duzi mpya amenunua. Ndiyo kila iku ataleta siku kama mbili. Kitu askari anaamua kutupa meni na gunia hivi. Anamisi rizazi na anaepa. Zinaona iko na pesa huko. Anamisi rizazi na anaepa. Na kama hakuonekana, anatupaka hiyo nini hivi. Hiyo kila iku na gunia hivi. Atarudi akiingia masaa. Si hawa anajua ni fulani juu ametupa hii kila iku. Sasa akiingia masaa, anaenda analipo. Hapo si ati muambiane nini, fegi hii, supermatch hii, main, ni shilingi 200, supermatch. Ukibakisha hivi mwenye anafutaga hivi anabakisha kakitu kiasi hii ni 100. Kwa hivyo kila kitu huko ni pesa, hakuna ati kitu inacheseaga 20, ati utaenda kwa maraka ati ni na shilingi 20 ama 10. Inatesea 50, 100, huko biashara ni 100 ama 50 hivyo. Noti inatembea? Noti ndio inatembea, watakagi hiyo makoi. Noti ndio itafichika sababu ndio itaingia huko ndani. Na unaweza kama kijana mwingine alienda kufagia Cairo. Wakati meni ni sande wanafanya nini. Silasima ungarise upande hii. Ya main ya sewage ndio ifunguke chafu iteremuke. Yes. Akakuta kitu imefungwa tu hivi. Akachomoa ni kama wananusaga na hawa pesa. Kuchomoa kufungua ile kitu hivi. Ile pesa alipata pale ilikuwa ma ngiri ngiri ndio zimekujua kunjwa hapo. Kwa hivyo ni kama kulikuwa tayari huyu jamaa aliangusha kwa choo bila kupenda. Karudi akafurahi. Kateremuka.
Sasa jamaa alitoka hapo na pesa. Akurudi ndani akaenda, unajua pale ukitoka na pesa huko upande ya nje unaweza andikisha pale. Unaenda unaongea na huyo soja mwenye yako kwa gate. Kama ni 10,000 umepata, atakula 3 akuandikie 7. Wakati yako ikifika ya kutoka, sasa utaweza toka na hizo pesa. Hivyo ndio alikuwa anafanya. Wow. Kwa hivyo hata jera si ati kuna ati hiyo ulizi ati kari, ati kitu kitaka yesi fikia mtu. Itafika. Itafika. Wow. My viewers, this is a story ambayo nilikuwa nategemea siku moja tuweze kuisikiza, na leo hii ni tumepewa tu ile ya ndani kabisa. So nataka huu mzee akona skin disease. Ebu weka mkono yako juu hivi mzae. Fanya tu hivi, inua juu kidogo. Nitakuwa nawapea hiyo picha. Wacha nitaenda kuichukua, nitaichukua alafu niweke pale. Huu mzee alitoka ndani na ametoka akiwa na skin disease ambapo mkono wake haiko sawa sana venye mnaona hizo picha zikipita. Na venye mmemsikia ametupea hadithi venye iko. Mimi nataka tumu appreciate. Nataka tumu appreciate. Na kumu appreciate, nataka kama uko na 10 bob, kama uko na 20 bob, kama uko na 50 bob, nataka tumu appreciate. Ameweza kutupea hadithi ambapo ametupeleka like it's like a movie, ametuonyesha through words, ametuonyesha venye ndani kuna kaa. Right? So nataka atupe nambari yake ya simu. Chochote chenye uko nacho, anything that you have, this is the moment. Nataka mzee atupe nambari yake ya simu. Dad, pe nambari yako ya simu. Nambari yangu ya simu ni some. Some hiyo namba ya simu. Maneno iko hapa nzuri. 0740 230 770. Rudia tena. 0740 230 770. Umeregister na ID yako ama ni ya mtu? Nimeregister na ID ya mtu kwa vile ID yangu ilichomeka na vitu yote ya nyumba. Italeta jina gani? Italeta Ndongo Matao. Ndongo Matao nuzu. Okay, but number wewe ndio uko nayo. Wewe ndio uko na hiyo line, Media. Simu hata umepata kweli? Bado hujapata kasimu? Sijapata simu mzuri juu hata yenye iko huko inataka itengenezwe ndio ilete nini kwa kio. Network. Juu ni kama imepasuka kio. Okay. So jua venye utapata kasimu kafunguke. Hao watu wenye wamekusikiza wote, nataka kila mtu akukontributie shilingi moja moja. Hao watu wangu wote. Na nawapenda hao watu wangu. Nataka akukontributie shilingi moja moja. Right? Nashukuru sana. Niko sure kwamba watanituma turudia hadithi, tuongee vitu zingine mingi. So your time nikikuita tutaendelea. Yeah. Sawa? Sawa. Ya tu hapo. Guys, hadithi ya mzae imekuwa amazing tu sana. Hadithi yake imekuwa one of the best stories ambazo nimefanya so far, ambazo ni za gereza, kuweza kusikiza stories za gereza. And mimi ningependa tu, nimefeel tu tuweze kumbless in one or two ways. Umemwona mikono yake venye iko. Ni mtu ambaye ametoka gerezani na ametoka akiwa na zile infections. Na kule ndani ni vitu vingi ambavyo hufanyika. So haizi jua kwamba nini limuaffect, okay? So mimi ningependa tu, kama God amekubless mahali huko na uko na anything, tuweze kumfanyia ka kitu, tuweze kumchangia ka life pia. Inaweza kuwa fiti sana. Na nashukuru sana. Mkitaka nimrudishe kwa seta tupee more stories. He's here. He can do it. Unaweza niambia nambari yangu ndio inaiweka hapo. Iko hapa chini kwenye Tales by Titus 254 hapo chini, hiyo ni namba yangu ya Airtel. Namba yake ndio hii nimeweka hapo mwisho. Kama uko na anything unataka kuongea na mimi ama unataka kuongea naye, namba yake iko hapa. Tuweze kumfanyia ka kitu, tuweze kumbadilisha maisha. Ametoka gerezani na ni time fiti sisi kama Tales family tuweze kumbadilisha maisha. Alright, nashukuru sana wale wote ambao wameview show kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii hadithi yake Dad tumeifikisha mwisho, na make sure tu kwamba una subscribe, una like, una comment na una share show iweze kuwafikia wasee wengi ambao wanaweza come in kuweza kuisikiza hii hadithi, wa learn vitu, and at the end of the day tuweze kupata wasee ambao wanaweza come in kuweza kumchangia huyu mzee life. Mimi ningependa sana tuweze kuwa one team ambayo tunaweza change more lives of such people outside there.
si mwingine bali Titus Lusaga nikwambia till next episode, na kupenda, kwa heri.